Leo ni siku muhimu sana kwa Wakenya na kwa sisi wanabunge. Tumeona wanaofanya kazi kwa serikali wamechukua mwito wa kutoheshimu court orders. Na wakasahau hizo ofisi zenye wako za serikali wanalipwa mshahara na taxpayers money. Na sisi kama wanabunge, mimi kama president wa bunge, nimeamua operation kutoa mall kwa serikali. Nimesikia watu wakisema ati niko na shida na Mr. Wachira. Tunapatiana wa Mr. Wachira kama example. Tumeona kwa wingi kila mahali. Siku hizi court orders zimekuwa ni kama karatasi. Court orders zimekuwa haziwezi heshimiwa na mtu wowote. And that's why we are appealing today. Kwa Mkenya wowote mwenye ashai serve court orders kwa any government office ikakosa kuheshimiwa, we are appealing mlete hizo court orders ndio tushikanishe Wachira na hao wengine ambao wenye huwa hawaheshimu court orders, kuonyeshana example kwa koti zetu ni za manufaa na zinafaa kuheshimiwa. Na appeal pia kwa Dr. William Samoei Ruto, angalia ofisi zako vizuri, kwa sababu hizo court orders zenye haziheshimiwi, they are the same courts zenye zilikupatia kisu. Na sisi kama wanabunge, na sisi kama wa Kenya, tunasema leo ndio siku ya mwisho ya court orders kutoheshimiwa na wanaofanya kazi kwa ofisi kubwa kubwa za serikali. Na pia leo tumeamua kufanya public procession, twende hadi NHIF building, tuite CEO Mr. Wachira akuja explainia wa Kenya kwa nini anakataa kuheshimu court orders. Na asipotupatia excuse ya maana, sisi kama wanabunge tutamchukua tumpeleke nearest police station, kama ni central ama upper hill, aende kule ndio apelekwa kotini aka explain kwa nini yeye ni mfanyikazi wa serikali analipwa tax na wananchi na anakataa kuheshimu court orders. Asanteni. Nguvu mashinani. Bunge la mwananchi. Nguvu mashinani. What the president has said, as bunge la mwananchi, our mandate in this country is to fight for social justice and to fight for good governance and to fight for poor people. And now we want to tell Mr. Wachira, Elijah Wachira, who is the CEO of NHIF, that he cannot operate above the law. He is subject to the law and he must respect the law. Mambo ya kutoheshimu court orders, Bwana Wachira, ni mambo ambayo imepitwa na wakati na lazima uheshimu court orders. Na tunataka kuambia President Ruto kwamba wale watu ambao wanaharibu uongozi wa serikali yake ni watu kama akina Wachira, Elijah, ambaye ni CEO wa NHIF. Watu kama hawa inafaa watoke katika serikali ili serikali ifanye kazi kwa kuheshimu court orders. Mr. Wachira cannot operate above the law. Kama mahakama imetoa uamuzi na imepeana orders, ni lazima hizo orders ziheshimiwe. Na Mr. Wachira hawezi kuwa sacred cow, hawezi kuwa above the law. Lazima tutamuandama kama bunge la mwananchi, tutamuandama hadi tuhakikishe ametoka kwa hiyo ofisi kama CEO wa NHIF. Asanteni. Mimi naitwa Salim. Ile kitu ambayo nataka kuambia ni kwamba Bwana Wachira amekuja too much. Anataka kumfahamisha kwamba Kenya ni yetu. Na hakuna njia nyingine atakayefanya mbali na kuwa kama atangatuka kwa hiyo ofisi. Ametusumbua for so long time kwa sababu ile mambo anayofanya haiambatani
na utaratibu wa dunia hii ya Kenya. Tunamrequest president wetu Mheshimiwa Ruto achukue hatua iwezekanavyo iwe vunzo kwa wengine wale ambao wataka kutii sheria. Kwa sababu Wachira amekuwa mtu ambaye amelemesha mambo mengi. Ukienda sasa hivi mambo ya NHF hakuna chochote ambacho kinayofanyika. Na Wachira ndio CEO. Na court imeshatoa order atoke kwenye ofisi. Sio ni kwa nini anakaa hapa hivi? Wezi lazimisha watu wafanye kazi na wewe. Kwa hivyo ile kitu ambacho nataka kusema ni tuungane sisi wote pamoja to make sure kwamba Wachira ameondoka. Si kwamba tunamchukua kama wa kabila fulani ama tunachuki na yeye. Lakini tabia yake haikubali tukae naye kwa ofisi yetu. Kwa hivyo kama hiyo ofisi ni yetu atoke kwa sababu ni yetu. Na kama yeye hataki kutoka atuambie tutoke Kenya. Mambo ni mawili. Asanteni. Sisi tunasema hivi. Wachira must go. Wachira must go. Wachira lazima aende. Uchafu huu ya Kenya ni Wachira. Ugonjwa wa Kenya ni Wachira. Shida ya Kenya ni Wachira. Shida madaktari ni Wachira. Shida manasi kutolipwa ni Wachira. Kwa sababu ya corruption. Yeye kazi yake anakaa pale NHF. Tu hizi vitu zote negotiations zinakataa kwenda smoothly kwa sababu ya corruption ya hii Kenya. Na ni watu kama hao madirectors wenye wamekaa kule wanakatalia ndio wameshika hizo powers. Ndio tunasema leo ni lazima angatuke katika hiyo ofisi kwa sababu tunaenda kumtoa hapo na tumpeleke the nearest station. Tunaenda kufanya citizen arrest. Wachira lazima abandukwe kwa ofisi, atoke, aondokee ndio tupate nini? Tupate nafuu katika hii Kenya kwa sababu saizi vile tunazungumza, Kenya ni mgonjwa vile tunazungumza. Watoto wanakufa na saizi unaona janga lingine la mvua zimeongezeka na Wachira yeye bado amekaa kidete katika hii ofisi. Na ndio tunasema namna hii. Hiyo ugonjwa hatuanzii kufagia maji Nairobi, hatuanzii kudunga na dawa ya malaria. Tunaanza na kudunga dawa Wachira kwa sababu yeye ndio ameleta anasambaza ugonjwa hapa Kenya in terms of corruption, in terms of impunity na kudefile court orders. Kwa sababu kidefile court orders, wewe mwenyewe na believe ni katiba, but wewe mwenyewe unakataa kuhudumia hiyo katiba. Na ndio maana hiyo mgonjwa inatokea huko, msukusuko inatokea katika hiyo wizara ambayo unafanya. Wachira must go. Wachira must go. Nguvu mashinani. Bunge la wananchi. Nguvu mashinani. Bunge la wananchi. Nguvu mashinani. Asanteni. Wachira must go. Tupigwe pingwa, tuwekwe jela, hatuni tarudi nyuma. Tupigwe pingo hatutarudi nyuma. Wachira ende hatutarudi nyuma. Wachira ende hatutarudi nyuma. Tupigwe pingo hatutarudi nyuma. Wachira ende hatutarudi nyuma. Tupigwe tutarudi nyuma. Wachira ende hatutarudi. Acha. Mambo hapo kwa.